Naitwa Irene Madeje Mlola, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Udhibiti wa Nafaka na Mazao Mchanganyiko COPRA. Leo nimeweza kuja hapa Sabasaba ndani ya banda la Wizara ya Kilimo, na nimeweza kuwepo hapa ndani ya kijiji cha ushirika. Nimepata wakati mzuri sana wa kuongea na mabanda mbalimbali ambayo yanawakilisha wanaushirika ndani ya Sabasaba. Kitu kikubwa na kizuri ambacho kimenivutia ni jinsi ambavyo nauona ushirika sasa unaenda kule ambako tunataka tuuone, na ambako ni kwenye kuweka thamani ya mazao. Kwani nilivyoenda pale Lindi Mwambao, nimekutana sio tu na mazao, lakini nimekutana na mazao ambayo yameshawekwa, yameongezwa thamani na yanauzwa sasa kwenye yanapelekwa moja kwa moja kwenda kuuzwa kwa mlaji. Kwa mfano, nimeona korosho ambazo zimeshaongezwa thamani, zimeshawekwa kwenye kifungashio. Lakini kimenifurahisha zaidi, nimekutana na mafuta ya ufuta ambayo wameanza kuyazalisha, na nilivyoenda pale mbele kwa Runali na wenyewe nikakuta kabisa na kiwanda wanacho. Nimeenda mbele nikakutana na ushirika wa watu wa Pwani, ushirika wa wafugaji wenyewe, na nimekaa kabisa paka sasa nimeanza kula na maziwa, mtindi na kila kitu. Sogea pembeni, nimekutana na ushirika wa Mwambao, watu wengine wanatengeneza mazao ya mwani. Pale ndo nimechanganyikiwa kabisa. Sasa maana yangu ni nini? Huu ndio ushirika tunaotaka, ushirika ambao unamletea thamani zaidi mkulima. Anajiona fahari kwa ushirika wake, kwa sababu sio tu atakusanya mazao yake ili kupata mnunuzi, lakini yataenda pale, yatakutana na kiwanda, yatakutana na uongezaji thamani, yatakutana na masoko ambayo yanamletea faida zaidi. Kwa hiyo ninashirikiana na ushirika katika kuwapongeza kwa hatua hii ambayo tunaanza kuishuhudia ndani ya Tanzania. Kwa kweli nina fahari kubwa na kujivunia ushirika huu ambao naona sasa unaanza kuchukua sura yake nzuri ndani ya Tanzania. Na ujumbe wangu mkubwa kwa Watanzania wakulima, na zaidi ya wakulima, kwa sababu ushirika sio wa wakulima peke yake. Ukiangalia mifumo yetu ambayo tuna mifumo ya wakulima wadogo, tuna mifumo ya wafanyabiashara wadogo. Tujiunge kwenye ushirika, kuna faida, na faida ndio hizo nilizozisema, kwa sababu ukijaza haba na haba hujaza kibaba. Sasa sio kujaza tu kibaba, zaidi ya kujaza kibaba tunakiongezea value, tunakiongezea thamani, tunakuwa na nguvu moja, tunaenda sokoni tukiwa na nguvu moja. Kwa hiyo mimi nawahamasisha Watanzania wote kwenye shughuli mbalimbali za kiuchumi, nendeni kwenye ushirika, kuna thamani. Hongereni sana.